Muungano unaibuka kati ya Rais William Ruto na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga umeripotiwa kusababisha wasiwasi ndani ya kambi za UDA na ODM huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukikaribia. Ushirikiano unaowezekana kati ya vigogo hao wawili wa kisiasa umeibua uvumi kuhusu mabadiliko makubwa ambayo yanaweza kuathiri mustakabali wa wanasiasa kadhaa. Ripoti zinaonyesha kuwa ikiwa Ruto na Odinga watafikiana kufanya kazi pamoja baada ya mwaka 2027, mkakati wa kugawa maeneo ya kisiasa unaweza kutumika, ambapo vyama hivi viwili vitasimama ama vitasimamia wagombea wao katika maeneo wanayoshikilia kwa nguvu. Mkakati huu unaweza kuwa na faida kwa wanasiasa fulani, huku ukihatarisha matarajio ya wengine, hasa wale wanaolenga nyadhifa muhimu za uchaguzi. Uwezekano wa kuteua wagombea kupitia makabiliano unaweza hatimaye kubadilisha mazingira ya kisiasa, hasa katika kinyang'anyiro cha ugavana ambapo ngome za vyama zitakuwa na jukumu kubwa katika uteuzi wa ugombea. Mmoja wa wanasiasa watakaoathirika zaidi na muungano huu ni mbunge Mbakasi Mashariki Babu Owino. Owino ambaye ni mwanachama maarufu wa ODM anaripotiwa kuwa na nia ya kugombea kiti cha ugavana wa Nairobi mwaka 2027. Hata hivyo, kiti hicho kwa sasa kinashikiliwa na Johnson Sakaja ambaye ni mwanachama wa chama cha UDA ambaye anatarajiwa kutafuta muhula wa pili. Kulingana na vyanzo vya habari, Owino anaweza kupuuzwa ikiwa muungano wa Raila Ruto utatimia na ODM ikamwacha Owino ili kumuunga mkono jitihada zake Sakaja. Maendeleo haya yanaweza kumlazimu Owino kutafuta njia mbadala za kisiasa, na inaripotiwa kuwa mbunge huyu mwenye maneno makali huenda anafikiria kuunda muungano na Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha Wiper ambaye anatarajiwa kuwa katika upinzani wakati wa uchaguzi wa mwaka 2027. Ushirikiano wao huo unaweza kumpa Owino jukwaa jipya ambalo atatumia kupambana naye Sakaja, hasa ikiwa timu ya Musyoka itampa kiti ya kugombea ugavana. Changamoto inaweza kutokea kati ya Owino na Sakaja si ghafla. Katika miezi ya hivi karibuni, Owino amekuwa akimkosoa vikali gavana wa Nairobi, akimtuhumu kushindwa kutekeleza ahadi zake kwa wakazi wa jiji. Ushindani huu wa kisiasa kati ya viongozi hao wawili unaweza kuongezeka zaidi ikiwa Owino ataamua kujiunga na kambi ya Musyoka na kufuatilia malengo yake ya ugavana nje ya makubaliano ya Raila na Ruto. Huku uchaguzi wa mwaka 2027 ukikaribia, mienendo inayoibuka ndani ya ODM na UDA pamoja na miungano mpya inatarajiwa kubadilisha taswira ya kisiasa ya Kenya. Wanasiasa wakuu kama Babu Owino wanaweza kukabiliwa na maamuzi magumu wanapojaribu kujipanga katika muungano huu na kuhakikisha mustakabali wao wa kisiasa. Ni hayo kwa sasa, mpenzi mtazamaji, ila kumbuka kusubscribe. Jina langu ni Edwin Mukaya. If you're new here, consider subscribing to my YouTube channel MTN Media. Turn on the notification bell so that you can be receiving alerts each and every time I upload a new video. Like, share and comment our content so that we can grow together. If you're passionate about politics, this is definitely your home.